forward under Best Practice Demonstration Program 2022-2023. I know class 2. Mutai Alfred Kiprono, mimi ndio mbunge wa Kuresoi Kaskazini. Siku ya leo tumekuwa mahali hapa Mutukanio Secondary School Grounds kwenye sinduzi wa mradi ya maji ambayo tuweleza kupata usaidizi kupitia funding from NGCDF Board Headquarters. Na leo tumekuwa na mgeni wetu ambaye ni CEO Mr. Yusuf Mbuno, CEO wa NGCDF Board. Tukuweza kushuhudia kwa pamoja kazi nzuri ambayo hii hela imeweza kusaidia eneo hili hapa shule ya Mutukanio Secondary na pia Mutukanio Junior Primary and Junior Primary, sorry. Hapa sehemu hii ningependa kusema ya kwamba hii mradi imeweza kusaidia zaidi sababu ya maneno ama shida ama tatizo ambalo hii shule ya Mutukanio Secondary ilikuwa inapitia, mahali ambapo walikuwa naweza kutumia pesa kama 3,000 kila siku kununua maji kutumana magari ya bodaboda. Na siku ya leo tunafurahia kwamba tumeweza kupata maji safi na imeweza kusaidia shule pia primary na secondary, na nimeona pia wameweza kuwa na ukarimu ya kusaidia hadi wakazi wa eneo hili kupitia mfereji yenye imetokea pale kwa barabara. Na hiyo ndio tunasema kwamba kulingana na hali kama hiyo, hii shule sasa haina shida lingine. Naona wanafunzi wameweza kung'ara vizuri na mimi najua ni hii maji ndio imeweza kufanya kazi. Hiyo ndio direction nataka niweze kurudisha shukrani our CEO kwa kuweza kunisikiza na kuona haja ya kunishikilia kwa kuweza kunipea hela ambayo imeweza kufanya kazi nzuri. Na kwa sasa najua tumeweza kupitia labs ya shule hapa wako na maji tayari imeshafikishwa pale, na tunajua maneno ya practicals ya shule inahitaji what we call clean water ndio hawa wanafunzi waweze kupata results ambayo wanatafuta. Kinyume na vile hapo awali mahali ambapo unaweza endea tayari maji niko na minerali ambapo wanaweza pata results tofauti. So nafurahia sana wanafunzi wetu wakati wa practicals yao ya chemistry, biology, physics, najua tayari wameweza kupata suluhisho ya maji ambayo waliweza kuitisha last year. Tulikuwa tumeleta hapa basari na hiyo ndio wito yao, natumai tumemalizana na hiyo deni. Maneno ingine najua kulingana na performance ya hii shule itaweza kunawiri zaidi kutoka mahali ambapo wanafanya saa hii, najua wanajitahidi, lakini kwa sasa hawana tatizo tena la maji ama hata wanafunzi kuenda kutafuta maji. Najua hiyo pia itaweza kuchangia kwa performance yao ya hii shule. Kwa hayo natumai pia shule ya primary hapa wameweza kunufaika nayo, na maneno ya tatizo la shida za ambayo inaweza kuletwa na maji chafu tayari tumesha leta suluhisho kwenye hili area la Mutukanio kwa jumla. Kwa wale ambao wajui pia Mutukanio ni eneo lenye iko na sura ya Kenya ambapo jamii mingi wanaweza kuishi kwa pamoja, na tunafurahia sababu kwa hiyo wanafunzi watakuwa wametupea sura nzuri ya Kenya wakiweza kutia bidii na waweze kutangamana kwa pamoja. Hiyo ndio phase ambayo tunataka kama Kuresoi North,
na tunasema kwamba tunatembeza ama tunaisambaza maendeleo yetu kwa usawa bila kupagua eneo lolote, sababu tunajua kwamba maneno ya siasa iliisha. So saa hii ni wakati wa kazi peke yake. Hiyo ndio nataka niweze kuhimiza kila moja, hata viongozi wote kwa kila pembe la nchi yetu ya Kenya, tuweze kushughulikia hawa wananchi ambao waliweza kutupea kura. Huko mbele tutaweza kuongea maneno mengine, lakini kwa sasa hapa Kuresoi tunasema ni kazi tu. Asante sana. Okay, kwangu mimi nataka pia wakazi ama wa Kuresoi North waweze kuweka hesabu ile kazi ambayo NGCDF imeweza kufanya. Na kwa sasa tunasema kwamba tukiweza kuongezewa ingine kazi tutaongeza maradufu, sababu tumeona ile kazi ambayo NGCDF imefanya kulingana na program ama wale ambao wanakadiria pesa. Ile mgao yote yenye tunapata kupitia serikali kuu ni mgao ambayo ile inaenda kwa miradi is more than 80%. Kinyume na maybe najua hela pia lazima iweze kufanya kazi ambayo ilikuwa imepangiwa iweze kufanya. Na tunasema kwamba mimi kama kiongozi wa Kuresoi North naunga mkono, na uzuri siku ya leo tuko na CEO hapa. Tunataka tuongezewe hii hela na tutasimama na wewe. Najua wewe ndio utaleta hiyo request na tutashikilia kwa bunge, sababu najua raia pia wako na macho na wanaona ile kazi ambayo kitengo ya NGCDF imeweza kufanya na kushikilia. Hiyo ndio nataka hii ujumbe pia uweze kufikia kila participant. Yeyote yule nyo ataweza kukutana na any idea ya kuweza tuongezewe hela ya NGCDF aweze kutuunga mkono 100%. Ningependa pia kuhimiza ama kutoa ujumbe kwamba kwenye uongozi wetu wa Kenya Kwanza ikiongozwa na rais wetu Mheshimiwa William Ruto na msaidizi wake Rigathi Gachagua, nataka niweze kusema kwamba saa hii serikali ya Kenya Kwanza iko kwenye harakati ya kutengeneza, kupiga ukarabati uchumi wetu. Maneno ya siasa hakuna kwenye serikali yetu ya Kenya Kwanza. Tunasukuma kurudumu la maendeleo, hawa wananchi watosheke na tuweze kutimiza ile agenda ambayo tuliwauzia kwenye manifesto yetu ya Kenya Kwanza. Huko mbele maneno ya siasa itakuja, lakini kwa sasa mimi naongea kama kiongozi wa Kuresoi North. Hata saa hii mkikuja Kuresoi North naona sisi tumetulia, siasa saa hii bado, na tunasema wacha kazi iongee. So we are just focusing kwa maneno ya delivery kwa raia. Hawa wenyewe watafanya evaluation ya ile shughuli ambayo serikali itakuwa imefanya wakati huo, ndio tutaweza kuongea. Na itakuwa ni siasa, itakuwa ni uchaguzi kulingana na ile kazi ambayo utakuwa umefanya wakati huo. Mimi niko na imani na mheshimiwa wetu rais, najua anatuongoza vizuri na hatuna taswishi yoyote. We don't have any doubt kwa uongozi wake. Asante.